Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ametutafutia mradi wa TACTIC kwa ajili ya kujenga stendi hii na fedha zipo. Sasa maswali yangu mawili madogo ya nyongeza. Tumekuwa tukipata majibu ya serikali ndani ya bunge hili ambayo hayatekelezeki zaidi ya mara 4. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kujiuzuru endapo ikifika Mei mwaka huu mkandarasi haja kwenda site kule Bondeni City kwa ajili ya kuanza ujenzi wa stendi ya kisasa? Lakini la pili, kumekuwa na baadhi ya viongozi wamekuwa wanatoa kauli za kwamba mchakato wa ujenzi wa stendi umekwama kwa sababu ya mbunge. Je, serikali iko tayari kutoa majibu kwa wananchi wa jimbo la Arusha mjini? Ni nini hasa kinakwamisha kuanza kwa ujenzi wa stendi? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nianze kwa kumhakikishia Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha mjini, kwamba tunafahamu ni kweli serikali imekuwa na dhamira ya dhati kama ilivyo dhamira Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga mabilioni ya fedha kwa ajili ya ujenzi wa stendi na miundombinu mbalimbali katika jiji la Arusha. Na ni kweli kwamba baadhi ya miundombinu kazi imeanza, lakini tunafahamu sana umuhimu wa stendi ya pale Bondeni City katika jiji la Arusha, lakini lazima taratibu za manunuzi zifuatwe. Serikali ilitangaza zabuni, wazabuni walipatikana, lakini hawakukidhi vigezo kwa mujibu wa sheria na taratibu za manunuzi. Na serikali singeweza kuendelea kumpa mkandarasi ambaye hajakidhi vigezo, ingekuwa ni ukiukaji wa sheria. Kwa hiyo nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya serikali ni thabiti, iko pale pale, na sasa tuko hatua za mwisho za kumpata mkandarasi, na tunaamini ifikapo Mei mwaka huu ujenzi utaanza na utakamilika ndani ya wakati ifikapo Mei mwaka ujao 2026. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, si kweli kwamba Mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini ndiye anayekwamisha ujenzi wa stendi ya Bondeni City. Si kweli, kwa sababu taratibu za manunuzi zimekuwa zikiendelea na kumekuwa na mapungufu kwa makandarasi waliopatikana, na serikali imeendelea kuhakikisha kwamba inafanya re-advertisement ili mkandarasi sahihi kwa mujibu wa sheria apatikane. Kwa naomba niwahakikishie wananchi wa jiji la Arusha kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo amekuwa akifuatilia mara kwa mara, na serikali hii sikivu ya awamu ya 6 itahakikisha inatekeleza mradi huo kwa wakati. Asante. Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa swali dogo la nyongeza. Mkoa wa Mbeya ni jiji, lakini hauna stendi yenye hadhi ya jiji. Niliuliza swali hili na wananchi wa mkoa wa Mbeya wamenituma niulize tena kwa sababu majibu yale hawakuyaelewa vizuri. Sasa je, ni lini serikali itajenga stendi mkoa wa Mbeya, stendi ambayo ina hadhi ya jiji? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli na ni muhimu sana jiji la Mbeya kuwa na stendi ya kisasa inayofanana na hadhi ya jiji, na serikali hii imeweka kipaumbele na imeweka mipango ya kwenda kutekeleza ujenzi wa stendi ya kisasa katika jiji la Mbeya. Na nafahamu kwamba jiji la Mbeya ni moja ya majiji ambayo yako kwenye mpango wa TACTIC, na nafahamu katika package ya TACTIC tutahakikisha pia tunaweka utaratibu wa kuanza ujenzi wa stendi hiyo mapema iwezekanavyo na kwa wakati, ili jiji la Mbeya na wananchi wake wapate huduma bora za usafiri. Asante. Mheshimiwa Fatma Taufik. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Je, lini serikali itajenga stendi ya kisasa katika jiji la Dodoma hasa kwa ajili ya daladala, kwani eneo la Nyerere Square limekuwa lina msongamano mkubwa sana na kuleta karaha kwa wananchi? Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa Mamangwe Mataufik kwamba serikali hii moja ya kipaumbele kilichowekwa kwenye miundombinu ya usafiri ni kujenga stendi za kisasa za mabasi, lakini pia stendi za kisasa za magari madogo madogo kwa maana daladala. Na jiji la Dodoma ni makao makuu ya nchi na ni jiji linalokuwa kwa kasi. Ni kuhakikishia tu kwamba mipango tayari imeshawekwa kwa ajili ya kwenda kujenga stendi hizo kwa awamu. Kwa hiyo tutakwenda kujenga stendi hiyo ili usafiri huo pia uwe katika mazingira bora zaidi. Asante.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa 2 na kumbi ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.